Rwanda kubintu kadeje ibira kabijwa mpiki yo lakini batira ko. Tonya sa Rwanda constituency. Wanasiasa wengine ndio mimi kama Dickson Maungu AKA Pawaso niko tayari kufanya kazi kwa watu wa Rwanda. Na pia chukua nafasi ya kipekee kusema congratulations kwa wanafunzi wetu wote wa class 8 ambao walifanya mtihani mwaka jana. Mwaka huu niwaambieni Rwanda imeimprove. Na mimi najua ile imetokana kwa sababu wanafunzi wetu wa class 8 walipata chakula cha mchana wapi? Sitakubali mwanafunzi ambaye amezaliwa kwa boma ambaye haiwezi kabisa. Ameitwa shule ya kitaifa kule Alliance. Ameitwa kule Mangu. Akose kwenda kwa sababu baba yake ama mama yake hana pesa. Kiposa nikasema kwamba kwa program yangu Dick Maungu scholarship natoa wanafunzi wawili kwa kila sublocation kwenda kusoma shule ambazo wameitwa. Mwaka huu ambao unaisha nilipeleka wanafunzi 52. Kila sublocation moja inatoa kijana mmoja na msichana mmoja. Na hiyo tulifanya na viongozi wenu hapa tukatembea kuona kwamba huyu ni kijana ama ni msichana ambaye ako na haja ya kusaidiwa. Wale wamefanya mtihani natangaza kwamba pia tutafanya application tutembee kule kama ameitwa kule nje na hawezi. Mimi niko hapa kuona kwamba yule kijana yule msichana amesoma akuwe engineer, akuwe daktari, akuwe professor ile kunyola kwa sina kule. Mbona bali? Hey. Na pia tukasema kwamba wale waende kule nje hapa pia tunasomesha. Najua kwamba mwaka huu form 1 hapata basari. Na wewe unajiuliza ni kwa nini? Ni kwa sababu hii nitasema leo. Ile ofisi nilipoingia nilikuta ukora mingi zaidi. Kwamba pesa zilikuwa zimefujwa, ikabidi kwanza tulipe madeni ili tupatie scholarship kwa serikali. Mwaka ambao unakuja nimetenga milioni 52 kwenda kwa basari. Wapate kusoma mbona bure? We have got 26 assistant chiefs lakini wengi hawana ofisi. Wanatembea na stamp kwa mfuko. Hapa katika mwaka huu nimejenga ofisi tano za assistant chief. Hii ikiwa ni moja yapo. Najua kwamba baada ya miezi 4 mimi nitakuwa hapa kufungua. Na ukweli ni kwamba tulipatia kijana area hii mwami ya jana. Tumempatia yule kandarasi ifanywe na kijana wa area hii mba. Ambapo wale wanalipwa kazi wakweni vijana na wamama kutoka area hii peke yake. Ili wapate mambo pale hivyo. Na baada ya kazi kuisha mimi nitakuwa pia kuifungua ile kazi. Mbona mlai? Katika wodi ya Mapungo niongee. Niko na mipango mingi ambayo nimefanya. Baada ya kumaliza ofisi hii naenda kwa Madam Grace. Huyu madam pia hana ofisi. Kule Buhando pia tumenunua shamba kujenga ofisi pale. Kwa hivyo Madam Grace, we are next coming to you. Kwa hivyo niko na mpango wa Kunaka Boys na pia Kunaka Girls walijenga ghorofa ikawachiwa pale. Najua mara mingi ilifanywa na wazazi. Lakini sisi nasema kwamba hiyo ni miradi nachukua na nimeweka kwa mpango wangu kuona kwamba baada ya hii miaka mitano umenipatia. Hello? Miaka mitano umenipatia. Nitakuwa nimemaliza shule Kunaka Girls. Na Kunaka Boys tutakuwa tumefanya jambo ambalo linaonekana kwamba ni jambo la busara. Hapo iko sawa. 2027 mimi nitakuja kuambia kwamba nimefanya hii. Hiyo wenyewe muamue kama tena nyumbani ama mtaniongeza nafasi. Lakini nikikaa hapo lazima nichape kazi, sio? Nitachapa kazi wenyewe ya mtapiga. Yule ambaye anakuja kunitembelea kama kuna rafiki yako anakuambia nataka kuja kupiga na mimi 2027. Ole pawaso silimo mafura. Mafura kasi limo mba? Takata kabisa. Takata kabisa. Mimi nilichaguliwa na hii wananchi. Sikuchaguliwa na president wa Kenya. Hawa wananchi waliamka asubuhi wakaenda kwenye foleni wakasema kwamba wangalipenda mtetezi wao awe ni Dickson Maungu AKA Pawaso. Na hawa ndio wadosi wangu. Yes. Wakiniambia left, mimi naenda left. Yes. Wakiniambia right, mimi naenda right. Yes. Waliniambia kwamba niweke no kwa ule mswada ambao ulikuwa unaongeza gharama ya maisha. Yes. Leo hii huo mswada ukirudi mimi nitasema bado no.
Ya kwanza ashukishe bei wapi? Chini. Kama hataki yeye mwenye afanye nini? Ashuke. Kama hawezi shukisha bei. Hawezi shuka, ya tatu ndio sana. Mimi Dickson Maungu pa wasoi ya Rwanda nitakata ile miti na mpeti. Ukata ule muti chini ili hii serikali yanguke wapi? Chini. Kwa sababu tumechoka na uongo. Na serikali iwache kunyanyasa wananchi. Kwa sababu mama imekuwa ni vigumu sana kugharimu maisha. Wananchi wa Rwanda wanaumia sana. Manake gharama ya maisha imekuwa ni juu. Watoto wetu wameshinda kusoma kwa sababu CBC haieleweki. CBC haieleweki. Watu wa Rwanda wanasema kwamba rudisha maisha chini. Hata tulipinga hiyo mambo kabisa kwenye bunge. Wakatafuta mimi na mheshimiwa Ososi. Wakuja kule Hamisi wakasema leo nashika hivi jana. Na sisi tumekuwa pale tumekaa pale. Askari wamekuja na roli mzima pale Hamisi wanataka kushika Maungu na nani? Ososi. Lakini hawakujua kwamba tuliona jua mapema. Mimi nikachukua simu yangu nikapatia mtu wa bodaboda. Kama hii simu yangu kaa nayo. Nikajaza mafuta kwa pikipiki yake. Kale my friend sasa tembea. Halo? Halo. Halo vya nini? Yeah. Wangwana walitatule msee. Wanaangalia jamaa kwa mtandao, jamaa kwa mbali. Wakifika mbali, jamaa ameenda Hamisi. Wakifika Hamisi anarudi Kisumu. Hey. Eh? Walitambia wana saizo mimi nishajipanga kitambo niko nje. Mahama kweli kweli wakachoka. Lakini ukweli hatashindwa kusema. Ah, mama hapa wameumia sana. Kwa hivyo tuache kuwa watu ambao ni waongo. Maandiko katika Isaya, Isaya 10 nasema kwamba ole wenyu kiongozi ambaye kazi yako ni kutunga sheria ambaye inanyanyasa yule ambako chini. Ole wetu viongozi ambao wanatunga sheria ambao ni ya kunyanyasa walio wapi? Chini. Mimi sitakabiliana ama sitakuwa mmoja wa wale wanaunga sheria ya kunyanyasa mwananchi.